Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasi anatarajiwa kuwasilishwa mahakamani juma lijalo kukabili mashtaka ya kumpiga na kumuumiza mwakilishi wadi katika hafla ya mazishi eneo la Maraba, kaunti ya Kakamega. Naam, Salasi alimzaba makofi MCA wa wadi ya Makunga Peter Indimuli baada ya mwakilishi huyo kujaribu kuharakisha hotuba ya mbunge huyo kwa kumwarifu azingatie muda. Katika hafla ya mazishi ya Jesmas Kodia katika eneo la Maraba, kaunti ya Kakamega, kwa utulivu, mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasia aliketi akisubiri zamu yake kumwomboleza marehemu. Muda mchache baadaye, mwakilishi wadi wa Makunga Peter Indimuli anamwalika Salasia kuhutubia waombolezaji. Mara ghafla akakatiza hotuba yake na kumwamuru Indimuli kukaa chini. Na Indimuli alipokaidi, walinzi wa mbunge huyo wakilazimika kuchomoa bastola na kufyatua risasi hewani kwa kutawanya waombolezaji waliokuwa wameghadhabishwa na tabia ya mbunge huyu. Tutulize wananchi tafadhali, tusiharibu matanga ya mama. Muri aliyokuwa nayo ya kumzaba mwakilishi huyu kofi ilionekana tena upande wa pili. Tazama anavyomzaba na huyu mwingine. Indimuli aliripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Shianda. Mbunge huyo alitiwa nguvuni usiku wa kuamkia leo na kukesha kwenye seli kabla ya kuachiliwa asubuhi kwa bondi ya polisi ya shilingi 50,000. Anatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu atakapokabili mashtaka ya kumpiga na kumjeruhi MCA huyu na kuvuruga amani. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.